Pengere karibu zote katika hii finance bill ziko na shida. Yote iko na shida. Huwezi kata tax ya mukate uweke kwa mafuta ya petroli. Hiyo mukate itapelekwa mahali inapelekwa na petroli. Ile stima tunatumia ukiangalia kwa bill inakuanga na fuel charge. Kwa hivyo tunasema hii bill imeficha mambo mingi ndani. Tunataka iletwe, tuichambue, tujue ni hii tunataka na hii hatutaki. Na watu sasa lazima waanze kusikiliza hata watu ambao wanatoka kwa vijiji. Lazima tuangalie kila kitu ambayo wanajadilia bunge na sasa sauti ya mwananchi lazima isikike. Jogonaka Wanjiku, this is the message that we want to pass to you. We as the Kiambu constituents, we as the Kiambu constituents, we want to tell you, please stand for what is right. Stand for what is right. Stop being a puppet of the executive. Stop being a puppet of those other leaders whom we see that you are associating with, the likes of Kimani Ichung'wah, the likes and all those other leaders.